Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na tetesi zinadai kuwa Zamalek wamerejea tena Simba Sports Club kwa ajili ya kumnyakua mchezaji wao Medi Kagere, ambaye ni kinara wa upachikaji wa magoli katika ligi kuu Tanzania Bara, akiwa ameshapachika magoli 23 hadi sasa. Ikumbukwe tu kuwa Zamalek waliwahi kuhusishwa kutaka kumsajili kwa shilingi milioni 900, lakini Simba wakagoma, kwani walikuwa wakimhitaji sana kwa ajili ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na sasa inadaiwa kuwa Zamalek wapo tayari kutoa bilioni 1 kwa ajili ya kumsajili Medi Kagere kwa ajili ya kwenda kukitumikia klabu hicho ambao ni wakongwe wa soka la Afrika. Ikumbukwe tu kuwa Simba nao wana mikakati ama mipango ya kuhakikisha kuwa timu hiyo inakuwa kubwa kabisa barani Afrika na kunyakua lile kombe la klabu bingwa barani Afrika. Sasa je, kwa safari hii itawezekana kumnyakua mchezaji huyo kwa shilingi bilioni 1? Wakati huo huo ikisemekana kuwa Medi Kagere akikubali ofa hiyo ya kwenda huko nchini Misri kwa ajili ya kucheza timu hiyo ya Zamalek, basi atalipwa mshahara wa shilingi takriban milioni 40 za Kitanzania, ambapo ni mshahara mmoja mkubwa sana kwa wachezaji wetu wa kawaida wa hapa Afrika. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, tetesi za usajili, usisahau kusubscribe katika channel yetu. Asante sana.